Je dis, tu m'as sauvé. Yahweh, tu m'as bâti. Alain Dingo, tu Yahweh. Yeah, yo. Papa, tu n'as pas yo, yo. Alain Dingo, tu Yahweh. Akira, ya, ya, so. Shiki embele na mimi mwenyewe unaimba aibambike. Wewe aupendeke kuria sombe. Sasa unaipatia 1500. Njoo mitauza nini? Mimi nenda uza paka nsombe. Huko unasema sasa mimi sitakula nsombe, mimi nitakula kansupu. Misupu mimi 1500. Mimi nenda pale nenda kuza nsombe. Olandinga ti hawa. Angaje shiki. Kile kiswahili unasema kia mwisho. Mbona ushaanza kunyona sasa bumbafu le shiki? Mishi na bumbafu hata mene moe. Depo ni liko wako. Pono kwa shintu na kwa tu mbatumo hivi. Depo ni liko wako. Ratio, ratio, ratio 30, ratio 40, ratio 50 ya maria shitu kunewe. Paka mishu mene toshaka. E poko tu mwane mwa bumbafu. Unafaka tan chumvi naisha. Paka unite kutelefoni. Matiba! Chumvi naisha! Mema kuta kusa mainite joo kunapata. Sasa acha mbele kama hiyo chumvi inaisha mimi mishi tumika mwana tulikaka ni wewe shughuli tunaleta makuta ya kuzala na ile makuta unaweka kama inite shughuli hiyo chumvi mimi nikaka inite ngapi inite ndo kunaweka inite ya biatrua safra bonda mie ile makuta mimi nilipata jole mimi nakuwekea pa meza wewe ndo kauza mishi katale na mimi kunauza njoo sombe njoo ndo unaleta utauza mbata nani azaleta mbata tafuta mbata utaona una wenda angalia kule kumkongwa re kukuta bambata babati kaka ndoko tu hivi katika 1200 abati leo nikuje paka mbata kama mbata mbata uza ta mbushi nizobelekisha tusombe tupo mulikuwa na ve sabi na kwa fermier weye weye angalia angalia weye weye papa angalia weye chumbe kwa naitaka mtu tu weye weye na kusipu weye na kwa kwa mtu leo mine mama yako mwenye kwa ashina ako mine fito kulize hivi mulisha kunyonaka kukule kwenu asema tu mina kwa kwa tunapusa ta nchuvi huko. Ubia tunapusa ta kintu kani. Musha kunyonaka kwenu atasema abari tu pale mdugu waka na mafeti yenu huku mwene nipachia nsani ya mchere na uwe. Musha kunyonaka andeori ya bini musha kunyonaka mina kudomba kwenu kia kule. Ni vina tokea wapi vyote vini. Mushika wawo na imbe sabi na tokea wapi. Mishi papa na kusubui wati. Na wana kwasa mama yako. Kawe. Kawe. Unakwasa mama yako. Mine mifani ni papa. Babu yangu yoyi. Uonesha mama yako. Uonesha mama yako anikome, anikome, anikome. Wile nichaka? Mine sema kune nicheka? Pazo mune nita. Mine sema kwa kune nicheka? Kune nicheka? Uonesha mama yako hivi. Mambo hini yote ni balisumbulia mkiriyo. Nilikuwa na bantu mwa pale barakuwa kunyonesha. Ile mambo imwangalie mama yako hata maana moya. Mama yako ako na ego na ego na deporte gare ya kusema oh depuis ni miaka mwingi nyumba si anyonaka kwenda kunawa. Wewe una cheko nisema na alikolesha mwana wewe. Baba, mimi sasa mnanishima mshaka ni mambo kani kumi ni mambo kama ni hapa kilio. Mambo hapa kilio si ni hapa. Uonesha mama yako anikome. Ni nawe. Ni si nawe. Ile mambo imwangalie. Unasikia? Niko nasema kuna cheko. Angalia Natalie. Natalie. Baba, sasa ile mambo. Natalie. Ile mambo. Baba. Mimi nauliza nasema Natalie. Anafunga makofi baba. Nataka mama yako akutanishe maiti hapa. Murifia muonesha yeye mwenyewe. Muna mongo paka vikuje. Mimi sikupenda ni muoneshe mimi mwenyewe. Ah, sasa na mongo paka. Nipenda wewe umfikishie mama yako. Bide byote biko nenda kunisema. Bide byote biko nenda kunisema. Pale mama yetu. Angalia huko, angalia huko ni nifiko ni nifunga ndio sarure shikia. Eh? Una check. Una check. Papa, pale mama alianza kusema wewe mtatoka hapa. Mtamonesha yeye mwenyewe. Pale anikome, mama yako anikome. Ah, mtamonesha yeye mwenyewe. Mimi na mimi. Angalia wewe unanyonesha mimi sema sema nani? Wewe nikisimama utatupa hata kofu hii. Yaani mimi bishu papa. Wewe na mimi tukisimama wewe utatupa hata kofu. Tutafia nini babangu? Utatupa hata kofu. Tutafia nini papa? Angalia wewe unafika kudurisha naye. Maskini. Na cheka mbona una mpoli paka sa mama yako mkambo yako mpoli bana kabata mpoli mpoli bote bana kuwekea boda wei mpoli wa mtoto mpango huo paja mangoya ya zamani mangoya ya kudekea ya zamani bana kubaka na tosha bana kabla kubanduko bana mikabule na mwe mangoya ya zamani ngine teso na mama yako na mkambo yako vile bote buko bakine paka cha kwa kushimangaka. Jambo baba. Jambo sana mama.
On a ça qu'on a bantu moi hein. Moi c'est que j'ai coupé idée. C'est mon niveau, niveau cani on a niveau. Maman bébé ma coupe. Bab, mini comme tu mina ombaka mungu mina coupé idée à bouli. Chine na ilé maman maman coupé ya coïde. Ça veut le maman a katala ko bébé. On pache mi 20. Ni kunyangure ni kuingisha mnyumba. I 20 na mon niveau yako. Wesh kuna niveau ya yulu. I 20 na mon niveau yako. Sur l'état que tu il est 20. I 20 na mon niveau yako unasema wewe tu ajue niveau yako. Mimi natafuta nuko. Chimina katala. Una insiste nini mama? Beba makuta imi na kukaburia. Hapana unita boss ya mkapunya. Hapana unita boss ya mkapunya. Takutupia hii makuta. Letaka dismachine. Takutupia hii makuta. Hapana unita boss ya mkapunya. Hapana unita boss ya mkapunya. Iba kuta na mon niveau yako. Sio bakia na niveau yako mama bebe 40 dollars basi ni kuingisha mnyumba. Si makuta ina munivo yako mama beba makuta ikakusaidia baba mimi sha kuonesha niko mtu mimi naomba kama sitabaya makuta mimi nakusaidia mama wewe shube bage basi mimi nikusaidishe kunyamula baba wenda kanipeleke mimi sha kuta nsomba kuno unaenda kuipika makuta sipo nivo yako nivo sia sasa unafunga tu roho kunenda afunga leo makuta ni yako wewe ah baba twende mimi mama shini mambo ya 40 dollars yangu huo mkunyangula tu binti kama wewe ushusha shikapo ushusha binti ushusha kuipata makuta hii tu mweye Chucha binto comme ana mubembele sasa wewe mama inaangalia mimi kuni mama anamwisha chauffeur unisaidie kwa kunishushia kwa binto chauffeur sana katala unisaidie kwa nakatala mimi naangalia mimi kwa mama mzazi tena kisha ni mwa yetu baba mama msa chunga ni msaidie mimi na msana chuka na msaidie kushusha na msaidie baba unajua sasa yenyewe ripitikana pale yenyewe ya matata ni pale mimi naisha kushusha binto shule papa anashuka sasa anamuliza chauffeur Unabakia na yangu ngapi? Chauffeur anasema mimi nabakia na yangu mweshaji yangu kunurushona bakia na ngapi? Anasema 40 dollars. 40 dollars.
Karen donne le chauffeur nani à Mukabriye. Apana sushi ki ye mambo kule kunenda. Ana munizo na bakia na ngapi. Yana mosesha na mjua saka rando lapi. Mii na shusha minanza kutamboka parikuwa tumaipad. O umupachia ya huyu mama arinisajia kushusha rinto. Mina saka rando. Ambo kwa yaka rando la. Leta yu. Mungu wale leta. Leta yu. Yesu. Mimi rikatela kubeba makuta. Mimi nesu kubeba makuta ya mwanaume mwingine. Acha kunifashio mizo. Mimi katela msakafona nitafutia ma. Acha kunifashio mizo nikabudi yaka rando la rili. Mishu kuibe? Juu ni mwanaume mwingine. Mishita bila. Mimi nabeba kwa mademili yangu mamilu mwingine kataka mwanaume mwenzao. Ah leta ni mwenzao. Wewe shuko ni bwana yangu unaenda kunitafuta kuniletea. Ah leta kuna mfanyisha mimi nisaidia tu bule. Mimi nisaidia bule. Mimi nasema hapana mtoto yangu mimi nakusaidia tu bule. Shezi kubeba makuta yako. Njoo pale mimi na mdana hizo pale. Mimi nasema leta ile makuta afanye baba pa maungu. Mbona nichekesha? Tosha tu makuta hapa hapa nishike. Endelea kunichekesha. Kosha makuta unekabuni. Mie njo mimi nakuwa na risolo yangu ya kukuonesha sasa mimi katana. Utanipacha makuta utanikabulia makuta. Ah. Alikukabulia. Mimi katana kubeba makuta. Sasa ulikatalia nini wewe bwana? Utakatalia nini makuta? Makuta utaikatalia nini? Unde mbele mtoto anatafuta makuta. Bwana nakubulia makuta hapo ndio kuna hii sana pake hivi. Hapa ni 20 kwetu kaibebe. Ah nduku. Sasa tukaibebe. Njoo na nitupia soda. Sasa tukaibebe. Soma ya demi lu ishutuke $40 tu unaenda kuacha. Mbona pita kumbele sio? Bado inakuwa ni mambo mengine hii makuta. Mimi nimekukuta. Sobele wewe. Uko na kamata makuta bado kabiria makuta mtu anatosha makuta kama mambo bado kumita bila kukaburia makuta. Wewe una kamata unasema sema na hivi na mambo Mungu. Leo tu. Leo chunga. Chunga. Mbona wewe leo? Sasa ile sombe chote una baba ya kabaila. Sasa ndio nakufanya nini bado? Mtu ya kabaila $40 uko naacha. Leo tu kuleta baka leti ni makuta. Utashiki. Ten. Leti ni makuta. Bako ni kutaka kuja kubeli. Maribi ya wata. Karando, unilea karando ule mtu. Utafashe mabitu gana. Mako jini yako. Uyacha tu ileta mumati. Tuendo, tuendo. Jini yako, ule mtu anaribu. Bata leti ni makuta. Jini yako. Amele mbona. Ile maibu mina kupika mbelebele ukileo. Ile maibu mina kupika ukileo. Yo makuta chini huku. Yo ile makuta ilikuwa ni yako. Umuita leta $40. Baba. Baba huku. Kwani ta $40? Ah, ni yako $40 rumbambi. Wewe uniachia nini? Ah. Uniachia nini? Kwa shufanojo kwa kuzozo. Mtu anakubembesha bia fundishi bia buchito, anakunyakunja bia buchito, unanyakula unasema wewe mimi naomba hapa, mimi naomba. Akupatia $40. Baba wa huku, ashina yako baba wa huku. Baba. Mambo tu makuta ina yako mimi ndio mimi mimi akupatia ni makuta akupatia ni makuta basi mimi kwa baba baba mimi ni baba shino ni yua baba ah uko na tangu ya kumbele hivi kwa fa kumbele hiyo baba eh kule ni familia uli ushakunyona kata mbale bale tu hivi tunapitana na wewe uwe mkanisa yenu mashia unao mtu hivi hata mstari mu football level unaniona si ya monaka mimi na yake mimi ni gara fashion mo bantu bashinione one juu ya dignity yangu na respect yangu ibakie intact okay mbinge responsibility kwa sababu mimi ni magistra mimi vyote vya mimi ni vya nini niko magistra mimi vyote vya mimi ni vya nini niko maître avocat et puis hapo nilione kwa ancien procureur ah ah do loi mambo tu yakusema tu loi yote mimi na yua kuna mtu hakunataka mtu kaloko kadezi kunichezea mimi mambo ya loi sasa papa kuko problem usiniambie kama kuko problem mimi ndapenda pale avali kuexplique kujua matitre yangu okay papa mimi najua matitre yangu magistra okay. Avocat ancien procureur okay. Vile vyote et puis ni shito baye tulifanyaka constitution ya mokeni okay bali tulizaka bali tuliza shie toki nini article 60 article 60 article mimi vyote ni shie tu tulifanya leo kama leo mko na vimba hapa mnakuwa na mama kuta ni shito tulifanya constitution papa sois bref sois bref unatafuta nini mama ni nini ba baba shule muyu wewe mimi panda na mimi reconnect wewe mimi na mimi reconnect shule vile mibambaka ah ah unafikiri mimi na mibambaka tumomba je papa mimi na mimi reconnect tulipanda na taxi aina sio na mimi reconnect na mdefarding ana ndefarding ni leona hiyo au alikutepare $40 oh papa mimi na gani oh ba tuli tuende to pole pole tuko bana ume tunayuana papa ulimtume au kumtume Siku mtume mama? Ah! Tsaka bale mbamba kuna changer parole. Au mwembe au mbembesha bini. Ah! Che tunaanza ku discuter na ule taxman. Mama alikuwa mmoja sana. Ah, ile byote mimi na yua. Mlikuwa mko na discuter uli una mdevoir $40, mdevoir $40. Mimi ndio mimi nilipasha kumpa ku bonne volonté yangu. Baba. Bonne volonté bibi wa mtu.
Papa, mais j'ai dépensé ma coûte. Maman, ni bonheur, pas bien les camarades. Je suis bonheur, Bandoukou. Quand ça n'est pas le même temps que ma chère, mais ça n'a pas été au Kiana, mon nom est mon nom. Papa, je suis Moulak, mais je ne sais pas si je suis Moulak. Bon, on a un problème. Tout est sur le cas. Ah, tu es sur le cas. Tu es sur le cas. Tu es sur le cas. Oh, papa, tu es sur le cas. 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 Tu